Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa Waziri, naomba nianze kwa kumshukuru Mungu kutuwezesha kufika na kuiona siku ya leo. Lakini nianze kwa kushukuru wewe binafsi kwa mchakaji wako wa kazi mahiri na kukubali kwa siku ya leo kutuzindulia bodi ambayo tumekuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kihistoria, taasisi ya MOI ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 7 ya mwaka 96 kwa lengo madhubuti ya kutoa huduma za kibingwa, mifupa, ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa ajili ya wataalamu na kufanya tafiti za kibobezi katika maeneo hayo katika nchi yetu. Hivi sasa taasisi yetu, Mheshimiwa Waziri, ina vitanda 362, 260 vikiwa ni wagonjwa wa kawaida, vitanda 60 kwa wagonjwa wale private. Kuna vitanda 19 kwa ajili ya wagonjwa mahututi na vitanda 16 kwa ajili ya wagonjwa ambao wanahitaji uangalizi maalum lakini sio wale mahututi. Kuna vyumba vya upasuaji 11, maabara 1 iliyopata ithibati ya kimataifa, alafu na vyumba 16 kwa ajili ya mazoezi tiba. Vile vile tuna chumba kimoja ambacho kinatuwezesha kufanya upasuaji au kuchunguza ubongo bila kufungua fuvu. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa watumishi tunao watumishi jumla 1005. Katika hao madaktari bingwa na kwa ujumla wake wakiwemo bingwa na madaktari bingwa wa ubobezi 72, madaktari wa kawaida 50 yanalomaliza tu ile degree ya kwanza. Tuna wauguzi kanda zote 356 na watumishi wengine ambao wanaendelea kusaidia katika zile kazi 520. Hivyo sasa taasisi yetu kwa utekelezaji wa majukumu yake inao uwezo wa kuhudumia kati ya wagonjwa 500 mpaka 700 kwa siku, na idadi ya wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji kwa siku ina range kutoka 25 mpaka 40 katika masaa 24 au wakati mwingine inazidi kidogo. Kwa kitengo chetu cha magonjwa ya dharura kinapokea wagonjwa ambao wanaweza kufikia mpaka 40 katika masaa 24, na labda nisisitize tu hapo Mheshimiwa Waziri kwamba wengi wanakuwa ni madharura yanayosababishwa na majeruhi ya namna moja au nyingine, lakini 80% ya wagonjwa hao wanakuwa ni dharura majali ambazo zinasababishwa na bodaboda. Na hawa wote huwa wanahitaji upasuaji wa dharura, na hii wakati mwingine imechangia katika kuahirisha wagonjwa walio katika mtiririko wa kufanyiwa upasuaji wa kawaida kwa sababu ya nafasi. Na kama wana life threatening conditions inabidi wafanyiwe kazi. Hapa nichukue tu muda kidogo kuorodhesha baadhi ya huduma tunazozitoa ambazo kwa muhimu imekuwa ndio nguzo muhimu ya matibabu ya kibingwa na kibobezi ya mifupa, ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu. Upandikizaji wa nyonga na magoti, upasuaji wa ubongo kwa kufungua fuvu, upasuaji wa mgongo kufungua eneo dogo, upasuaji wa ubongo kupitia katika tundu la pua, upasuaji wa magoti kwa matundu, upasuaji wa vivimbe au malengelenge ya mishipa ya damu kwenye ubongo, alafu upasuaji maalum katika sakafu ya ubongo, alafu huduma za kutibu magonjwa ya maumivu ya mgongo, upasuaji wa kunyosha vibiongo vya watoto, upasuaji wa vichwa vikubwa na mgongo wazi kwa watoto, lakini vile vile tunakuwa na upasuaji wa mfupa wa kiuno. Tuna kitengo maalum ambacho kinatoa huduma za viungo saidizi ambacho kimeungwa pamoja na kile kitengo cha mazoezi tiba. Tuna huduma za maabara, halafu tuna huduma za wagonjwa maalum na wagonjwa wa kimataifa ambao tumeiweka pembeni. Kwa upande wa taasisi yetu tuna vifaa vya kufanyia uchunguzi mbalimbali ambavyo ni kwa mfano mashine za MRI, tunazo mashine 2, mashine za CT scan ziko 2, kuna mashine 4 za X-ray, mashine za ultrasound, alafu tuna angiosuit 1. Taasisi vile vile imeendelea kusogeza huduma zake za kibingwa kutoka pale ilipo kwenda katika sehemu mbalimbali za nchi yetu kwa tiba mkoba, kliniki jongefu,
mobile clinic pamoja na kambi mbalimbali za matibabu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tumefanikiwa kufika Mtwara, Lindi, Tabora, tumefika Mwanza, Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, Arusha, Moshi, Dodoma, Mbeya pamoja na Mwanza. Pamoja na kusogeza huduma hizi, taasisi imechangia kiwango kikubwa sana katika capacity development, kuzijengea taasisi uwezo wa kushughulika kama KCMC, Ugando, Benjamin Mkapa, Mbeya Zonal Referral Hospital, Southern Zonal Referral Hospital, Mkinga kule Tabora, pamoja na MNH sehemu ya Mloganzila. Chini ya Wizara ya Afya, Mheshimiwa Waziri, taasisi inaendelea kutekeleza miradi miwili mikubwa. Wa kwanza ni wa jengo la wagonjwa wa nje ambalo lina uzio sasa hivi kila anayefika pale Moi anaona. Lile jengo litakuwa na square mita za mraba 3450 na litakuwa na ghorofa 4. Na sasa hivi tuko katika upembuzi yakinifu kuona kama inaweza ikachukua hata sakafu zingine kwa ajili ya kuongeza sehemu ya kutolea huduma za upasuaji pale katika taasisi yetu. Jengo hili litakapokuwa limekamilika, Mheshimiwa Waziri, litakuwa limegharimu serikali shilingi bilioni 11.12 na mpaka sasa hivi limefikia 19% ya utekelezaji wake. Mradi mwingine ni ukarabati wa iliyokuwa hospitali ya Tumaini pale Upanga, ambapo tunategemea kuhamishia baadhi ya huduma kwa wagonjwa wa nje, na labda nisisitize hapa, wale trainee patients wote watapata huduma pale, ikiwemo x-ray pamoja na mazoezi tiba. Na hili linatekelezwa kwa takriban shilingi bilioni 1.5 na limefikia 89% hivi ninavyoongea. Vile vile tunaendelea kutekeleza agizo kwa vitendo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan la kufanya Tanzania kwa kitovu cha weledi katika tiba utalii, ambapo huduma yetu ya wagonjwa maalum na wa kimataifa tumekuwa tunaitoa, na mpaka sasa tumepokea wagonjwa kutoka Komoro, kutoka Zambia, Zimbabwe, Uganda, Kenya, Malawi, Burundi, Rwanda, ambapo tumewahudumia jumla ya wagonjwa 774 kuanzia huduma hii ilipozinduliwa. Taasisi yetu imejipanga kuendelea kutekeleza maelekezo ya Wizara ya Afya na kuhakikisha tunaanzisha huduma mpya ambazo hazipo hapa nchini kwa sasa. Na hii tunategemea itapelekea kumaliza kabisa swala la kupeleka wagonjwa nje ya nchi kwa rufaa, kwa sababu hivi sasa 98% ya huduma za mifupa na 96% ya huduma za ubongo, mgongo pamoja na mishipa ya fahamu zinapatikana hapa nchini. Mheshimiwa Waziri, pamoja nami nimeambatana na viongozi wa management ambao ni mkono wangu wa kulia katika utekelezaji wa majukumu, ambao naomba kwa ujumla wao wasimame ili uweze kuona. Asanteni sana. Mheshimiwa, ndio hao. Lakini vile vile wale wajumbe wa bodi wanaomsaidia Mheshimiwa mwenyekiti nao wamekuja, na nitashauri tu kwa labda mwenyekiti wa bodi atakapofika muda wake awatambulishe mmoja mmoja. Kwa hiyo naomba nimalize kwa kushukuru wewe binafsi kutenga muda kuja kwa pamoja nasi, lakini nikuthibitishie kwamba tumejipanga kuchapa kazi kama ulivyotuelekeza na kama ambao ni wajibu wetu, na hata tuko hapa lakini kule kazi zinaendelea. Asante sana Mheshimiwa Waziri, naomba sasa tuendelee na sehemu ya hotuba inayofuata. Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana labda niwataje tu wale ambao umewateua baada ya Mheshimiwa Rais kumteua Dr. Marina Alois Njelekela kuwa mwenyekiti wetu wa bodi. Mheshimiwa Waziri, ulichambua na kuona kwamba hapa leo ndio waweze kuunda ile timu ya bodi ya hospitali ya taasisi ya mifupa Muhimbili. Mheshimiwa Waziri, umemteua Dr. Pili Musa Chilo, daktari bingwa na mwalimu mwandamizi Chuo Kikuu cha Afya, Sayansi Shirikishi ya Afya Muhimbili. Umemteua Dr. Lufijo Rafael Mwakalukwa, yeye ni daktari bingwa wa upasuaji, kwa sasa hivi kwa taasisi ya CCBRT. Mheshimiwa Waziri, umemteua pia Bi Zuhura Maona, baada ya muuguzi yuko hospitali ya taifa ya Muhimbili. Umemteua Dr. Hamad Nyembea vile vile Mheshimiwa Waziri,
kuwa mkurugenzi wa tiba, ambaye ni mkurugenzi wa tiba kuwa mjumbe, mkurugenzi wa tiba wa wizara. Vile vile SPA Agustino Emmanuel Mogela ameteuliwa, na DCP Ramadhani Ngazi Mlisha Mtaje, na vile vile umemteua Aika Albert Felix Mongi, Director of Nursing Services kutoka Aga Khan kwa mjumbe wa bodi, na ukamteua vile vile mwanasheria Mbobes Bwana Paul Thomas Kadush kwa mjumbe wa bodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hiyo ndio timu ambayo sasa leo utakuja kuizindua, na ili nisichukue muda sana niweze kukukaribisha sasa uweze kuongea na board, uongee vile vile na management, alafu uweze kuzindua. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa Waziri. Asante kwa hii bodi. Nitaomba nizungumze huko nikiwa nimesimama. Watu wanahabari, naomba mridhie nizungumze nimesimama, kwa sababu bodi hii kwa kweli ni muhimu sana kwenye ustawi wa sekta ya afya katika nchi yetu ya Tanzania. Basi ninaomba kwa heshima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nianze kwa kuwasalimu tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Nawashukuru sana. Kazi inaendelea chini ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa, sisi kwenye sekta ya afya tunasema inaongozwa na daktari bingwa bobezi, Malaki Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya. Kwa kazi anayoifanya ni lazima yeye sasa tumtemu kama ndio kiongozi wetu daktari, lakini yeye kwa kweli ndio anayetuongoza kwenye ubingwa na ubobezi wa kuiendesha sekta ya afya. Tumpigie makofi. Na wote nadhani tunadhihirisha hilo na tumeliona, na hata kwenye bajeti tuliyopitisha yale yaliyopita na vile vipaumbele 10 ambavyo tunakwenda navyo, unaiona taswira ya nchi yetu ya Tanzania huko inakokwenda kwenye sekta ya afya. Kwa wale watoto wa mjini wanasema hapana chezea. Tunakwenda kupaa zaidi na zaidi ya hapa tulipofika. Basi ndugu zangu, nikiwa na moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, ninaamini kwa kuzingatia utaratibu ambao ni utaratibu wa kawaida, lakini ni utaratibu muhimu, nianze kwa kutambua itifaki ya wale ambao tumejumuika kwenye siku hii ya leo. Kwanza ni ofisi yangu, timu ambayo inamwakilisha katibu mkuu na mganga mkuu wa serikali, lakini yuko hapa mkurugenzi wetu wa huduma za sheria, lakini wengine wamekuja pia kama wajumbe, ingawa ni wakurugenzi muhimu, mkurugenzi wetu wa tiba. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini dada Marina, karibu sana. Asante. Naomba nikutambue rasmi leo kama mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa taasisi yetu ya MOI. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona utatusaidia. Wewe ni daktari na wewe mzoefu kwenye sekta ya afya na daktari wa muda mrefu, na wanasema divai iliyokaa kwenye kiriba kwa muda mrefu siku utakapoifungua shughuli yake hapo ni shughuli kweli kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa anajua utumishi wako kwenye sekta ya afya wa muda mrefu. Basi ni kipindi hiki ambacho tunataka kukimbia utakuwa na mchango. Kwa hiyo karibu sana, na mimi kama msaidizi wa Mheshimiwa Rais, waziri wa afya, nimefarijika na nakaribisha sana. Asante Mheshimiwa. Lakini mwenyekiti wangu Profesa Charles, kwa kweli asante sana. Asante sana. Na nilipoingia tu kwenye wizara nilikutana na wewe. Nilifanya ziara pale MOI, tulizungumza sana. Na ulinipa siri kubwa za kufanikiwa kwenye sekta ya afya, lakini kwenye taasisi yetu ya MOI. Kwa hiyo nimefurahi sana kukuona uko hapa, lakini nafurahi kukuona unazidi kuwa kijana. Sasa nafikiri haya mambo ya afya haya umeshayazoea. Sasa tumemzoea Profesa Jalabi, sasa Jalabi ameenda huko Dr. Marina, sasa na wewe utaanzisha
ule utaratibu wa kuhakikisha masuala ya afya ya kimsingi ambayo kwa kweli nyinyi watumishi wa sekta ya afya mmekuwa ni watu mahiri kwenye eneo hili. Lakini nachotaka tukisema, nafurahi kumwona profesa akiwa bado na afya nzuri, lakini akiwa ametusaidia sana kwenye taasisi yetu kama mwenyekiti wetu mstaafu. Mheshimiwa Balozi, wewe mtendaji wetu mkuu, kwa kweli hakuna asiyekujua. Hakuna asiyekujua, na nadhani management mmempokea mtendaji wetu mkuu kwenye taasisi, mkurugenzi wetu Mheshimiwa Balozi, lakini tunaamini kabisa kwamba Mheshimiwa Rais dhamana yake pia ni kuhakikisha tunapata watendaji watakao tusaidia. Na sekta yake sio sekta ya majaribio. Ni sekta very sensitive. Natakiwa unapoteua uteue vitu ambavyo vitasaidia kuondoka. Kwa kama hadithi ya mtoto wa jongoo, akishazaliwa haulizi naanza na mguu gani. Akishazaliwa yeye ni safari, anasonga mbele. Kwa hiyo mkurugenzi, Mheshimiwa Balozi Mpoki, tunakushukuru sana, tunakupongeza pia. Wajumbe wa bodi, karibuni. Wako wanaoendelea wachache, lakini mko ambao ni wapya. Sasa mimi mara nyingi huwa nasema nyewe wajumbe wa bodi nyewe ni saizi yangu, kwa sababu nyewe mmetoka kwenye mkono wangu. Naweza nipate shida na mwenyekiti na mtendaji mkuu, lakini nyie nyie saizi yangu kweli kweli, kwa sababu yale tunayokubaliana tutasema huko mbele ndio tunayoyataraji. Nyie wajumbe wa bodi mumsaidie mwenyekiti, lakini mumsaidie na mkurugenzi na management kuhakikisha tunayafikia. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona mko wote, nafurahi kuona sura zenu, na kwa kweli tulipata shida ya kuhakikisha katika kipindi tulichonacho sasa tumpate nani aje kutusaidia. Tunazo taasisi hapa sasa hivi zinazotoa huduma za kiafya, zinatakiwa hakika zibebe taswira ya mwenendo mzima wa afya wa sekta ya afya katika dunia tulionayo sasa. Na sisi kama Tanzania, kwa jinsi Mheshimiwa Rais alivyojipambanua na hasa kwenye diplomasia ya kimataifa kwenye sekta ya afya, ni lazima mipango, mikakati na utendaji wa kwenye sekta ya afya uakisi taswira na maono ya Mheshimiwa Rais kwenye diplomasia ya kimataifa ambayo inaangukia kwenye sekta yetu ya afya. Hatuwezi kuwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani ukanda wa Afrika anayetoka Tanzania, alafu sekta ya afya ndani ya nchi inakuwa iko legelege. Hapana. Tuna mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya afya ya Afrika Mashariki, Kusini na Kati, anatokea Tanzania na makao makuu yako Tanzania, halafu sekta ya afya ndani ya taifa hilo inakuwa legelege. Haiwezekani. Na ndio maana tukasema ni lazima hata tunapoanza kufanya uteuzi wa bodi hizi, na hasa kwenye hizi taasisi zetu ambazo zinafanya kazi chini ya sheria ya hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, bodi tunazoziteua zijipange kweli kweli, na hatutaona aibu kushughulika nazo kama hazitakuwa zinatukimbiza kule tunako tarajia. Na kushughulika nazo sio kuchapana viboko, hapana. Yaani mtu unajua ukipewa fursa ya kuhaya unapewa na ya kufaya. Kwa hiyo ukiona mambo sio moto upate nafasi ya kuyafanya yawe moto kwa kufanya maamuzi, wakati mwingine maamuzi magumu, lakini katika wakati sahihi. Bodi oye. Wajumbe tunakwenda pamoja. Hapa niko kwenye utangulizi, sijaja kwenye hotuba. Kwa hiyo naendelea kwanza na utangulizi.
Nataka tunapozungumza kwenye huu utangulizi wote tupate picha, yaani kwa nini napoizindua hii bodi, na nilitamani kweli tuizindue hivi mapema kusudi mnapoanza hii kazi muelewe sisi tunafikiri nini kama serikali, lakini sisi wengine tunafikiri yuko mbeba maono wa taifa hili, Mheshimiwa Daktari bingwa bobezi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Takwimu ambazo tunazo kidunia zinasema takriban watu karibu kama bilioni kama 4 na kitu hivi wanatamani sana kufikiwa na huduma sahihi ya afya. Lakini katika nchi yetu ya Tanzania 80% ya Watanzania tayari wana uwezo wa kupata huduma za afya kutoka kwenye maeneo ya vituo vya kutolea huduma za afya msingi. Na nikisema huduma za afya msingi, ina maana 80% ya Watanzania wana uwezo wa kwenda kuifikia zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya. Hivyo ndio vituo vinavyotoa huduma za afya msingi. Tumefika 80% ya Watanzania angalau wana uwezo wa kwenda kufikia hizo huduma. Lakini sisi katika nchi hii, na ndio maana nasema haya maono ni lazima hata bodi inapoanza kazi leo mjue tunakokwenda ni wapi. 75% mpaka 80 mpaka kuelekea 85 ya wananchi wa Tanzania wana uwezo wa kufikia huduma za afya katika umbali at least wa kilomita 5 kutoka wanapoishi. Lakini tunaona sisi kama taifa tumejenga mifumo ya usimamizi ya kimsingi kwenye sekta ya afya kwa kutengeneza muundo mzuri wa rufaa. Na tunaposema muundo mzuri wa rufaa ni nini? Muundo mzuri wa rufaa ni kutoka ngazi ya msingi, kwa maana mtu atoke zahanati, hali inashindikana aende kituo cha afya, hali imekuwa tete aende hospitali ya wilaya, hali inakuwa haieleweki, ndio tunazo hospitali zetu za rufaa za mikoa katika kila mkoa, lakini tumeongeza hospitali za rufaa za kanda, lakini tunayo hospitali yetu ya taifa, ambayo hospitali hiyo ya taifa bado na yenyewe ina taasisi zake ambazo zimebobea katika maeneo mbalimbali, ikiwemo taasisi hii ya moyo. Imebobea katika masuala ya utoaji tiba za kibingwa na kibobezi kwenye mifupa na kwenye mifumo ya ufahamu. Na tunazo nyingine kama JKCI, mnajua huku kuna mambo ya moyo na vitu vingine, tunaendelea na mambo ya kansa, tunataka kuyapeleka mpaka kwenye kanda na kwenye vitu vya namna hiyo. Maana yangu ni nini? Hapa tulipofika na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya 6 na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunatakiwa kila anayepewa jukumu kwenye sekta ya afya aulinde uwekezaji na mfumo huu kwa wivu wake mkubwa. Hapa kukikolapsi kitu chochote tukarudi kule nyuma, tuna miaka mingine zaidi ya 20 ya kujijenga kufika hapa tulipofika. Ndugu zangu, nimetambua nilikuwa nimeishia kwa mwenyekiti wa bodi mstaafu. Nimesema hapa tuko kwenye utangulizi na itifaki. Sasa wajumbe wa bodi etambulishwa hapa kwangu. Ninawafahamu kwa sababu kwenye uteuzi nimeshiriki kwa 100%, na wakaribisha sana MOI. Kama mmependa sana makazi mnayoishi, leo na wakabidhi makazi mapya. Watu wanasema maisha
ya binadamu kwa kiasi kikubwa ni nyumbani kwake, na hasa chumbani anapoweka usingizi. Kule ukihesabu masaa unayolala kule na masaa mengine unayoyatumikia katika shughuli nyingine, yale ambayo unakuwa umepumzika kwenye kitanda chako ni mengi zaidi. Mimi naomba yale sasa muyapunguze, muyagawe, muyapeleke MOI, ili muweze kuwahudumia wananchi wa Tanzania, msaidie serikali, lakini msaidie sekta ya afya kwenda kule tunakotaka. Kwa hiyo nawashukuru, na tutapata nafasi ya kuzindua bodi na tutasema kidogo yale ambayo tunafikiri mambo ya msingi, lakini washukuru sana management. Hakika huwezi ukajivunia wewe kama mwindaji kwamba umeleta nyama mjini bila kuusifia mtego. Kwa sababu wewe unaweza kuwa na makeke yote, lakini kama mtego haukufanya kazi yake vizuri, ni kazi bure. Kwa hiyo mtego kwenye jambo hili ni nyie management na watumishi hawa wote nimeambiwa wangapi? 1,005. Hao wote ndio mtego ambao wameifikisha MOI hapa tulipofika. Kwa hiyo management ninawashukuruni sana. Najua baadhi yenu wamekaimu mpaka nafasi hizi za utendaji. Baadhi yenu wamefanya kazi mbalimbali za ukurugenzi na vitu vingine vingi. Na najua kumekuwa na mawimbi juu, chini. Hakuna mahala popote watu mnapotaka kufanya mageuzi pakawa pako salama. Ninajua mmepita katika mambo mengi, lakini kikubwa niseme tunawashukuru, na tunapowashukuru na kuwapongeza tunaamini kabisa mtaendelea kusonga mbele. Haitakuwa hadithi ya mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Hapana, tuende tusonge mbele. Niwashukuru wageni waliko ambao mmekuja kushiriki kwenye jambo hili, lakini tuwashukuru na wale ambao hamkualikwa mmejileta, sijui mpo, ila karibuni. Ni jambo jema lenye ustawi kwa nchi yetu. Kwa hiyo ninarudi kuwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Sasa niseme, ninapoanza sasa hotuba yangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Jalia kuwa na afya nzuri, ametufikisha siku ya leo. Tunakuwa na jambo kubwa, adhimu, muhimu la uzinduzi ya bodi ya wadhamini kwa taasisi yetu ya tiba ya mifupa na ubongo, taasisi yetu ya MOI, taasisi muhimu katika nchi yetu ya Tanzania, taasisi ambayo imeanza kujipatia heshima kubwa katika medani za kitaifa na medani za kimataifa. Pata wagonjwa zaidi ya 7,000 wanatoka kwenye mataifa ya wenzetu huko wanakuja hapa, si jambo dogo. Lakini mtakubaliana na mimi tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ya pekee, na tumpongeze, tumtie moyo, tumuombee Mheshimiwa Rais wetu Daktari bingwa mbobezi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi yetu, kwenye taifa kwa ujumla. Lakini mwanzo nimesema maono yake, nia yake na ajenda yake ya kitaifa ya kufanya pia mageuzi makubwa kwenye sekta ya afya katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi wote wa Tanzania ni lazima tukubali sasa, kwa jinsi tunavyokwenda kwenye sekta hii, tujihesabu ni familia ya MOI, ni mashabiki wa MOI, na ni wafuasi wa taasisi yetu hii ya MOI. Watu wamezoea ushabiki ni ubaya ubwela na nini sijui na wananchi. Lakini ushabiki ule ukiweza kuhamishiwa kwenye kazi nzuri zinazofanywa na serikali pia kwenye sekta ya afya, na kukawa na champions ambao wanatambua kazi hizi nzuri za uwekezaji unaofanywa na serikali, nadhani ni jambo zuri na ni jambo la msingi. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu kujivunia haya mageuzi kwenye sekta ya afya yanayoongozwa na Mheshimiwa Rais
tuyabebe, tusonge nayo mbele. Kwa hiyo nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitapongeza taasisi jinsi ambavyo imeendelea kujipanga, na hasa katika kuhakikisha inaondoa utegemezi wa huduma za kibingwa na kibobezi kwenye eneo hili la tiba za mifupa na ubongo, kuwapeleka Watanzania wengi nje na kufanya matibabu hayo yabakie ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na namshukuru sana mtendaji mkuu amesema, ukiangalia kwa ujumla wake zaidi ya 90% sasa matibabu haya yana uwezo wa kufanyika hapa hapa nchini. Ni ukweli usiopingika huko tulikotoka. Ukitaka kufanyiwa matibabu ya kibingwa na kibobezi, ama ya mfupa ama ya ubongo, ilikuwa ni lazima uende nje ya nchi. Tulichojifunza sisi, na mimi kwa muda mfupi kwenye sekta hii ya afya, nilichokuja kugundua, uwekezaji uliofanywa na serikali yetu, uwekezaji uliofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta hii ya afya, ziko baadhi ya nchi za jirani zetu, ukilinganisha uwekezaji huu kwenye mfumo wa sekta ya afya ya umma, huko ninakosema mifumo hii ya huduma za kibingwa na kibobezi utazipata tu kwenye hospitali binafsi. Kwa hiyo sisi kama nchi, kama serikali, tumeweza kufikia hatua wakati wenzetu huduma hizi zinapatikana kwenye sekta binafsi, sisi tunajivunia kwamba ziko kwenye sekta ya umma na zinasimamiwa na serikali. Ni lazima tupige makofi mengi sana kwa serikali yetu, lakini lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais na serikali yake. Nimesema mwanzo na nitarudia kusema, Mheshimiwa Rais na serikali yetu wametuheshimisha kama nchi. Kwa hiyo leo tunakutana hapa kipekee kabisa, ni siku nyingine ya kihistoria. Tunazindua bodi mpya ya wadhamini kwenye taasisi yetu hii ya MOI, na tunaamini inakwenda kuimarisha huduma ambazo zimekwisha kuwekewa misingi imara, na hatutaki kuona na hatutarajii bodi hii ikaenda kubomoa misingi hiyo ambayo imekwisha kuwekwa mpaka sasa. Tunachokitazamia kutoka kwenu ni ubunifu zaidi wa hapa tulipofika kwenda mbele. Lakini kubwa jingine, kwa kushirikiana na mifumo mingine ya serikali tulionayo, kuhakikisha mambo makubwa yafuatayo. Moja, huduma hizi pale ambapo Watanzania wanahitaji waweze kufikiwa. Hakutakuwa na faida ya uwekezaji kwenye ubingwa na ubobezi katika sekta hii muhimu ya tiba za mifupa, mifumo ya fahamu na ubongo, kwa idadi ya wananchi milioni 61 tulionao na zaidi 62, 63 huko kuendelea, wanapohitaji matibabu ya kibingwa na kibobezi washindwe kuyapata. Nini kifanyike? Nimesema hapa, sisi kama serikali tuna mfumo wetu wa rufaa na tuna mifumo mingine ya utoaji wa huduma za afya. Lakini nyie kama bodi mnatakiwa kukaa, kutathmini na kupanga. Hivi tunapozungumza MOI Dar es Salaam, mgonjwa mwingine akipatikana kule Ruvuma atafikiwaje? Expansion plan.
Tumesema tuna hospitali za rufaa kwenye ngazi zote za mikoa, tuna hospitali za rufaa kwenye kanda, na mmeshuhudia taasisi zetu nyingine hizi kubwa zinazotoa matibabu ya kibingwa na kibobezi zimeanza kufikiria na kutekeleza mipango mkakati ya utanuzi wa huduma katika nchi nzima. Najua katika eneo ambalo tayari nimekwisha kulifanyia kazi nzuri na mkurugenzi wangu wa tiba, katika maeneo ya kibingwa na kibobezi 8 ambayo sasa hivi huduma zake zinapatikana bila shida kwenye hospitali zetu za ngazi za mikoa, ni pamoja na matibabu ya mifupa. Lakini tunatamani muende na mifumo ya fahamu na nini na ubongo. Kwa namna moja ama nyingine, tengenezeni mkakati. Kama tutaanza na mpango wa tiba mkoba ama outreach program, tuwazeni. Ama mtakuja na mapendekezo serikalini, hospitali zipi serikali isaidie kuwekeza kwenye vifaa. Na nyie tayari mmeniambia mnao madaktari hao bingwa na mnajua tunaendelea kusomesha. Na Mheshimiwa Balozi, tumekuwa na mazungumzo, unataka kuifanya hii taasisi sasa ichukue taswira nyingine mpya. Kama ni kufanya specialization, kama mtu atataka kufanya specialization, labda anashughulika na mkono mmoja tu wa kulia, ni mkono huo, mwingine ashughulike na mkono mmoja wa kushoto, ni huo, mwingine haya ndio mapinduzi tunayo yataka. Na ndivyo ilivyo. Daktari mkurugenzi, unajua ukienda kwenye taasisi kama hizi kwenye mataifa yaliyoendelea, hakika ukifika pale unaweza ukamkuta daktari, wewe una shida kwenye mkono wako wa kulia, anakuambia daktari mbobezi wa mkono wa kulia ni yule, utakutana naye huyo. Na huyo atafanya hiyo kazi hiyo moja tu. Unajua kama ni mgongo, atapatikana daktari huyo anashughulika na eneo moja tu la mgongo. Hivyo ndivyo ilivyo katika mwili mzima wa binadamu. Kwa hiyo ninachotamani huko ndo tukimbie bodi. Tulizoea bodi zetu, mkipata muda wa miaka 5, nyie mnafikiri mambo ni miaka 5. Mnaweza kutengeneza mpango mkakati wa miaka 5, lakini mkaufanyia kazi ya kutosha, ukatekelezeka kwa miaka 2. Inawezekana. Na mkatutoa kimasomaso kwenye sekta ya afya hapa nchini, inawezekana. Na kwa utayari wa Mheshimiwa Rais wetu, kwa mahusiano mazuri tulionayo kwenye diplomasia ya sekta ya afya huko kwenye mataifa, hatutashindwa kupata watu wa kutusaidia. Mwenyekiti, jipangeni. Jipangeni. Tuko tayari kuwapa nguvu na kushirikiana na nyie. Taasisi hii ya kwetu, ameeleza mwanasheria, lakini umeeleza vizuri sana mkurugenzi, Mheshimiwa Balozi, ilianzishwa kwa sheria ya Bunge. Kwa hiyo ni taasisi ambayo iko kisheria toka mwaka 1996. Sasa taasisi ya toka mwaka 96, miaka sasa 25, 27, 25. Kitu cha namna hiyo. Ingekuwa ni binadamu tunasema huyu binadamu mtu mzima. Kama ni mtoto wa kiume aoe, kama ni wa kike tunasema sasa anatarajia. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba kama ni maturity level, taasisi hii sasa inatakiwa kuonyesha ile level ya hali ya juu ya ukuaji katika kutoa huduma kwenye sekta ya afya. Ina miaka karibu 29, si mchezo. Sasa kikubwa hapa kwenye hii level ambayo tunajihesabu kabisa kwamba sasa tumefika hatua, tumekuwa vizuri, cha msingi ni kujenga utofauti tu. Utofauti wa tuliko toka, utofauti mahali tulipo na kule tunako elekea. Lakini tujifunze kwenye mataifa mengine. Juzi wakati tunazungumza bungeni tumesema kwa mara ya kwanza nchi yetu imeweka historia ya kuwa nchi
miongoni mwa nchi 2 tu katika East Africa zenye PET scan machine ya kufuatilia, kuchunguza na kutoa matibabu ya saratani. Sasa hayo ndio maneno tunayoyafikiria, na mtu akisikia PET scan machine anaweza kufikiri kitu kidogo. Ule ni mtambo wa bilioni zaidi ya 18, na ni miongoni mwa nchi 3 tu katika ukanda mzima wa SADC. Kwa ukanda wa SADC ziko nchi 3 tu ndio zina mashine hizo. Unakwenda mpaka kwenye level ya bara zima la Afrika. Sasa haya mwenyekiti, ndio maono mnayotakiwa. Hivi MOI iwe ni nchi labda miongoni mwa nchi 2 tu kwenye bara la Afrika ambazo zinatoa matibabu ya kibingwa na kibobezi katika eneo fulani jipya kwenye ulimwengu wa tiba kwenye eneo hili la mifupa na ubongo. Kitu gani? Nendeni sasa mkakae, kutaneni na management, fanyeni mpango, pateni uzoefu wa kimataifa, pateni uzoefu ndani ya bara la Afrika. Na tukifanya hivyo tutakuwa na uwezo sasa wa kukuza ile tiba utalii. Kwa sababu watu watasema ukitaka specialization labda kwenye tiba ya ubongo kwa kitu fulani utaipata wapi? MOI. Kwa hiyo ukiachia hiyo niliyowaambia scale up plan ya kuwafikia Watanzania wote, jambo la pili ni kuimarisha ugunduzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza wageni wengi kuja nchini. Lakini jambo la 3, sisi tunafikiria sasa kuhakikisha Watanzania wanaondokana na out of pocket ya kulipia matibabu ya afya. Tunamshukuru Rais, ameendelea kuzisaidia taasisi zetu kuhakikisha wagonjwa wa Kitanzania wenye shida ya kulipia matibabu wanasaidiwa. Lakini tutakapoanza kwenye bima ya afya kwa wote, ni lazima sasa kama taasisi tunao uwezo kwa kutumia mapato ya tiba utalii kuhakikisha tunawekeza ili kuwahudumia Watanzania hapa ndani. Mmeokoa fedha nyingi sana kwa kujipanga kwenu. Najua sasa hivi mna ubobezi mkubwa kwenye upasuaji wa ubongo kwa kutumia akili unde. Ni teknolojia ya hali ya juu. Ulimwengu wa karne ya 21 naendelea kusema GDP zimeongezeka sana. Matumizi ya sayansi na teknolojia kwenye tiba yanaendelea kukua kwa kasi na yanabadilika kila siku. Kila ujacho yanaendelea kubadilika. Tuna kila sababu ya kukimbizana nayo. Fikia hii matumizi ya akili unde ni hatua nzuri. Lakini mnafanya upasuaji wa mgongo kwa kufungua eneo dogo. Hilo jambo pia ni jema, na mashuhuda wako wa Tanzania. Ukienda pale, hata hao wageni wengi waliokuja wamekuja kwa ajili ya ubongo, lakini wamekuja pia kwenye tiba za mgongo. Upasuaji ubongo kwa kutumia mawimbi ya sauti, teknolojia ya hali ya juu. Na ndio maana nasema lazima tulinde mafanikio haya kwa wivu mkubwa. Bodi, saidieni management isirudi nyuma, lakini isonge mbele. Upasuaji wa kunyosha vibiongo kwa watoto nayo tumeanza kufanya kama matibabu ya kibobezi kabisa. Upasuaji wa magoti na mabega kwa njia ya matundu. Upasuaji na uchunguzi wa mishipa ya damu kwenye ubongo bila kufungua kichwa. Hiyo tumefika hatua ya juu kabisa. Catheterization ni hatua ya juu ya matibabu ya mishipa ya damu kwenye ubongo. Lakini upasuaji wa marudio wa nyonga na magoti, upasuaji wa uvimbe kwenye sakati ya ubongo. Kwa hiyo ninaona hatua hii tuliofika, tunaweza kusema sisi tuko level nyingine kwenye ulimwengu wa tiba. Na ninashukuru kwa sababu Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha kila mwaka kupeleka wataalamu wetu kusomea ubingwa na
ubobezi. Lakini tumekubaliana ndani ya wizara, na nimekuwa mkali kwenye jambo hili kwamba, mwenyekiti, sasa makusudio yangu kwa kutumia fedha hii, hao wataalamu wetu wanaokwenda kusomea ubingwa na ubobezi waende kwa seti. Na ni kweli usiopingika, daktari yoyote bingwa na bobezi ni lazima awe na wataalamu mabingwa na mabobezi wa seti. Mtoa dawa ya usingizi lazima awepo kwa kuzingatia aina ya upasuaji unaoendelea. Lakini kwenu nyie, mtu wa mazoezi kabisa, baada ya operation, tiba kubwa kwa aina ya ubobezi unaofanya ni mazoezi. Sasa ukishamtoa mgonjwa akakutana na mtaalamu wa mazoezi ambaye hana ubobezi, badala ya kutibu anaweza kuongeza matatizo ya kiafya zaidi. Nesi, muuguzi, kila aina ya tiba ya kibingwa na kibobezi ina aina ya uuguzaji wake. Muuguzi anayemuuguza mgonjwa wa malaria hawezi kufanana na muuguzi anayetakiwa kumuuguza mgonjwa aliyepasuliwa ubongo kwa njia ya tundu. Kwa hiyo hii habari ya seti ni ya muhimu sana. Kwa hiyo mwenyekiti, fedha Mheshimiwa Rais anatenga kila mwaka, tena hata mwaka huu kwa vision ambayo mnayo, sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba kaimu katibu mkuu yuko hapa, wataalamu tutakao wapeleka kwenye mafunzo mwaka huu wa fedha tuwapeleke kwa seti, kwa kuzingatia vision yenu ya MOI katika kipindi kinachokuja. Tunataka kuona hayo mabadiliko, lakini mabadiliko ambayo hayana mashaka. Sasa pamoja na maboresho kuanza na huduma mpya na hizo za awali, bado taasisi hii inatakiwa kuendelea kuwa na miradi. Na tunaposema miradi, ni lazima tuwe na majengo, upanuzi wa majengo utakaotoa huduma zinazoendana na mahitaji haya tunayoyakusudia. Niwapongeze, nimeona tumeanza na ile OPD ambayo na sisi tumeendelea kuwasukuma kutia nguvu kusudi ikae vizuri, muendelee kufanya vizuri. Lakini tunajua mnaendelea na mradi wetu pale Tumaini kama expansion plan, lakini ninajua mna mpango wa kule Mbweni. Kwenye tiba utalii, nikutana na timu ya wataalamu kutoka nje, nilifanya nao mazungumzo, angalau wananipa uzoefu kwenye tiba utalii. Tunaposema tiba utalii, mgonjwa anayekuja kutoka nje anachotaraji, amepanda ndege, alilala kwenye hoteli Dubai, anapofika kwenye hospitali anataka pia hospitali hiyo ifanane na hoteli aliyolala. Ndio tiba utalii maana yake. Yaani amelala kwenye hoteli ya nyota 5 pale Dubai, anakuja hospitali, anakutana na chumba cha mgonjwa kiko standard ya chini mara 25,000 ya hoteli aliyolala pale Dubai. Hiyo sio tiba utalii. Mtalii wa tiba anapokuja, standard ya hospitali yako, chumba anacholala, nesi atakayemhudumia, vifaa tiba atakavyokutana navyo, daktari anayekutana nayo, kama ni ile smile aliyoipata kwa mhudumu wa ndege kule kwenye ndege, nesi wetu anatakiwa kuwa na yeye na training na mafunzo ya smiling hiyo kama anayokutana naye anapofanya utalii mwingine. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya hapo. Kwa hiyo ndio maana nasema hii expansion plan ni muhimu. Na mwenyekiti, majengo haya wizara tumeshawaambia yajengwe ya akisi mahitaji yanayofanana na huduma za kiutalii, lakini zitakuwa ni huduma za kiutalii ambazo zinaendana na matibabu. Na hapo tutakuwa tumefika mahali pengine kabisa kwenye taifa letu. Kwa hiyo naomba niwaelekeze na kuagiza wajumbe
Jambo la kwanza la muhimu sana, nendeni mkasimamie ubora wa huduma. Na ubora huu wa huduma tusione aibu kujifunza katika mataifa ambayo yamefanikiwa. Mwenyekiti, mwaweza kuagiza mtaalamu kutoka nje au wakutanishe bodi na management ili tupate kusoma elimu haina mwisho. Hivi ubora wa huduma katika viwango mbalimbali tunavyovifikiria, huduma hizo zinatakiwa zifananije. Lakini mwenyekiti, pia chukua hatua ya kwenda nje. Unajua wakati mwingine nenda nje kajifunze. Huko unakosifiwa kwenye huduma hizi wanafanya nini? Eneo la pili, kaboresheni huduma kwa wateja na hasa wagonjwa wetu. Tumesikia hapa 80% ya magonjwa ya mifupa yanatokana na ajali za bodaboda. Sasa tumeingiza kwenye timu hapa ya wajumbe wa bodi, nyie wenzetu mnaosimamia usalama barabarani. Hatuwezi kuendelea kusubiri hizi 80% za bodaboda ndio zinazosababisha matatizo ya magonjwa ya mifupa. Ni lazima tufanye kitu. Tushaurieni kitu gani kifanyike. Na wengi wanaoumia ni vijana na akina mama. 80% za ajali emergencies zinazopatikana pale ni ajali zinazotokana na pikipiki. Hatuwezi kusimamisha jambo hili kupunguza. Tunaleta ulemavu wakati mwingine wa kudumu. Na ukishaleta ulemavu wa kudumu unaharibu uchumi wa nchi. Watu ambao wangeenda kushiriki kwenye ujenzi wa uchumi wa nchi wanaishia. Kuna haja wenzetu ambao tumewaleta makusudi kwenye hii bodi kutoka taasisi inayosimamia usalama barabarani, katusaidieni. Kuendeleza eneo la tiba utalii, hiyo nimeshaisema sana. Kuboresha mazingira ya utendaji kazi kwa wafanyakazi. Hivyo vinakwenda sambamba. Tufanye, lakini na kwa wafanyakazi pia lazima tuizingatie. Kwa hiyo mwenyekiti, simamia hiyo pia. Kuanzisha huduma mpya ambazo hazipatikani hapa nchini, hiyo nimeisema sana. Kuboresha uwajibikaji wenye matokeo chanya. Kajitengenezeni mkakati wa kufanya monitoring and evaluation, kuona yale tulio ya plan na kuaim kama tumeyafikia inavyotakiwa. Kaongezeni ushirikiano kati ya MOI na taasisi nyingine za kimataifa. Tungependa kuona sisterhood na brotherhood na taasisi nyingine zinazofanana na nyie, mahusiano yanaimarika ili muweze kupata uzoefu zaidi wa kuweza kutusaidia zaidi. Ni matarajio yangu kwamba mkitekeleza haya mambo, mtakuwa mmetekeleza kwa vitendo maono ya Mheshimiwa Rais Daktari bingwa mbobezi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kufanya Tanzania kuwa kitovu cha tiba utalii katika bara zima la Afrika. Na sio Afrika tu, tunaweza sasa kupokea wagonjwa kutoka hata katika mataifa mengine. Mkurugenzi, umenieleza hapa changamoto ya vyumba vya upasuaji. Na nilipofika pale nimegundua hiyo ndio ni changamoto kubwa ya vyumba vya upasuaji. Kabisa. Tuna kila sababu ya kuangalia alternative ni nini. Ni lazima tuongeze vyumba vya upasuaji. Occupancy rate kama inatumika na dharura, hatutaweza kuwafikia wagonjwa wengine. Njooni wizarani, tuzungumze, tushauriane. Mkurugenzi wa tiba huko hapa na ni mjumbe. Tushauriane. Kwenye miradi ambayo tunaletewa ndani ya wizara, ni lazima tudedicate mradi mmoja ufanye hiyo kazi. Tuongeze vyumba vya upasuaji ili upasuaji uweze kufanyika day and night.
tuwahudumie watu wengi kwa wakati. Na magonjwa haya ya ajali, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya ubongo hayana subira. Kuna aina ya magonjwa unaweza ukasema asubiri, lakini magonjwa haya hayana subira. Mtu akipata stroke right away anatakiwa ahudumiwe. Mtu amepata ajali right away anatakiwa ahudumiwe. Mtu amepata referral kutoka huko, mguu umeshaleta kio, mgongo umeshapinda, hauwezekani, lazima afanyiwe upasuaji. Tukisha kuwa na kiu, pia tunaharibu ubora wa huduma tunazozitoa. Kwa hiyo mimi kwenye eneo hili, mwenyekiti, tutasaidiana. Ni lazima provision ya vyumba vya upasuaji vingi kadiri inavyowezekana. Tutengeneze mpango mkakati maalum tuvipate na kazi iweze kuendelea. Lakini na hizo changamoto nyingine, mwenyekiti wa bodi, mimi nafikiri nyie kaanzeni kazi. Najua tumekuwa tukiwasiliana sana. Hizo mashine zetu wakati mwingine zinaharibika kwa sababu ya matumizi makubwa. Kwa hiyo nafikiri kabisa, kwa sababu bajeti tunaendelea kuitenga, tunavyo vipaumbele vyetu, tutaendelea kuangalia tuwasaidieje kusudi taasisi isonge mbele. Kwa hiyo nakupongeza dadangu Marina Cherekera, daktari, kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mwenyekiti. Ninawapongeza wajumbe kwangu mie kufanya maamuzi na kuwateua nyie kuwa wajumbe wa taasisi. Kwa hiyo ninaomba tu mkawe vinara kwenye taasisi yetu hii ya tiba ya mifupa, ubongo na mishipa ya fahamu katika nchi ya Tanzania. Natamani mjiachie na nyie alama ya utumishi wenu wa bodi katika kipindi mtakachokuwa hapo. Basi mtakapomaliza muda wenu mseme na sisi katika muda wetu tumefanya 1, 2, 3 ambayo yamevunja rekodi ndani na nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Na kikubwa, ni lazima mkaweke utaratibu wa kuhimiza wataalamu wetu kufanya tafiti ambazo zitakuwa na matokeo chanya, matokeo ambayo yatatusaidia kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo tena machache sana, naomba nitamke sasa rasmi bodi mpya ya wadhamini MOI imezinduliwa rasmi na iko tayari kufanya kazi. Mwenyekiti, uje ushike na mimi hapa. Shike pamoja mwenyekiti. MOI oye! Oye! Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwa kusimamia bodi yetu. Nadhani mwenyekiti, wajumbe na management tumesikia hotuba ya uzinduzi wa Mheshimiwa Waziri na tumeona, ukitaka kujua uzito wa hotuba yenyewe, yaliyosomwa ni machache kuliko yale ambayo amekuwa akituelekeza. Kwa hiyo nadhani yale ambayo alikuwa hayajaandikwa kwenye hotuba tumeyachukua. Nadhani hayo sasa ndio makubwa ya kuyafanyia kazi, sababu hotuba ile tayari iko kwenye maandishi, lakini yale mengine ambayo yana msisitizo mkubwa, naomba mwenyekiti pamoja na bodi na management pamoja na management ya wizara tutashirikiana kuhakikisha kwamba tumeyatekeleza. Kwa hiyo ili kuweza kuendelea sasa, nimkaribishe kwa sababu leo nimepewa kazi ya UNC au naibu mkuu. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wa bodi aweze kutoa neno la shukrani. Lakini kabla ya hapo,
Mheshimiwa Waziri kumkaribisha mwenyekiti aliyepita kwa ajili ya kutambua mchango wake katika kuendesha bodi hii kwa ufasaha na umahiri mkubwa, na kuna kipindi alikuwa yeye ndio mwenyekiti ndio jumbe, lakini bodi ilienda. Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti, ili mheshimiwa waziri aje kukabidhi. Kwa kweli tunakushukuru. Hasa kipindi kile ambacho wewe ulikuwa ni mwenyekiti na mjumbe. Ulifanya kazi nzuri sana. Kwa kweli tunakushukuru sana. Asante sana. Karibu sana mwenyekiti, umeingia sasa rasmi kwa ajili ya kutoa neno la shukrani kwa waziri na karibu sana. Asante kiongozi kutoka wizarani ambaye unakaimu nafasi zote leo. Hongera sana. Mheshimiwa Jenista Joakim Mhagama, mbunge na waziri wa afya, kiongozi kutoka wizarani, Profesa Charles Mkonyi ambaye ni mwenyekiti wa bodi mstaafu, Balozi Dr. Mpoki Ulusubisia, mkurugenzi mtendaji wa MOI, wajumbe wa bodi ya wadhamini wa MOI ambao mmeteuliwa, viongozi wengine wote kutoka Wizara ya Afya, viongozi kutoka MOI, watendaji wa MOI, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kazi inaendelea chini ya bodi mpya kama ambavyo umetuagiza. Mheshimiwa Waziri, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kujumuika hapa siku ya leo. Hii ni siku muhimu mno, kubwa sana kwa taasisi ya MOI ambayo umetuzindulia bodi na naelewa management ina kiu sana, na hata baada ya kuteuliwa nilikuwa napokea message, unakuja lini? Kwa hiyo leo tufurahi pamoja kwamba rasmi tumeshafika MOI. Pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama ulivyosema, daktari bingwa mbobezi katika sekta ya afya, kwa uongozi wake thabiti kwa taifa letu, na particularly kwa investment kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ameweka katika sekta ya afya. Mimi ni mtendaji katika shirika lisilo la kiserikali, lakini ninasafiri sana kwenda vijijini katika mikoa 6 ya kusini. Kwa kweli utafurahia investment kubwa iliyofanyika kutoka katika level ya kituo cha zahanati mpaka hospitali zile za rufaa za mikoa. Kwa kweli tunapenda kumshukuru sana daktari bingwa mbobezi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake. Tatu, ni kushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri wetu wa afya, Mheshimiwa Jenista Mhagama, kwa usimamizi wako thabiti na makini sana kwa sekta ya afya ambao tunauona toka uliposhika wizara hii. Vitu vimekwenda kama hivi, bodi yetu imekuja haikuchelewa sana, tunakushukuru sana. Lakini particularly tumefurahi na tunakupongeza sana kwa kupitishwa kwa bajeti ya afya kwa kishindo. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, na sisi tunaingia kwenye bodi, tunaanza na hii bajeti, tutahakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo MOI yamo mule kwenye ile bajeti. 4, ni washukuru viongozi wote wa Wizara ya Afya kwa kazi nzuri na utekelezaji wa majukumu ya afya, na hasa katika mahusiano kati ya taasisi yetu ya MOI na viongozi wa wizara. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wajumbe wenzangu wa bodi ya wadhamini ya MOI, napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya MOI. Pia napenda kukushukuru mno kwa sababu toka kipindi mimi niliteuliwa mpaka kipindi wewe uliteua bodi kimekuwa ni kipindi kifupi sana. Nakushukuru sana kwa sababu hata na sisi kiu yetu kubwa
ni kuja na kuanza kazi mara moja. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kulikamilisha hili siku ya leo. Kwa namna yoyote nyingine tena, Mheshimiwa, una kazi nyingi. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana kwa kutenga muda wako wa kuja kukaa nasi leo, kwa sababu ulithamini jambo hili na ulipenda liishe ili tuende on the ground na kuanza kazi. Asante sana kwa muda wako. Mimi naomba niwashukuru wenzangu wajumbe wa bodi. Nikiangalia kila mtu pia ana nafasi yake huko anakotoka, lakini ile kama waziri alivyotushauri katika muda wetu wa saa 24 kila siku tuwe na muda na nani? Na MOI. Kila siku. Kwa hiyo asanteni sana kwa kutenga muda wenu kusafiri kuja Dodoma. Wengi mmetoka Dar, wengine mpo Dodoma, lakini nawashukuru sana na imenimotivate sana mimi kama mwenyekiti wa bodi kwamba hatujamkosa hata mmoja leo katika uzinduzi. Kwa maana inatuonyesha wazi kwamba tayari mmeshaanza kutenga muda wenu kwa ajili ya MOI. Mnaona majukumu na maelekezo ambayo tumepewa, na jana nilikuwa na watania kwamba nilikuwa nimeangalia wengine nilikuwa siwafahamu, lakini nikawagugu. Baada ya kuwagugu kila mmoja wake nikampachika kwenye kazi. Kwa hiyo leo nikawa naangalia kila mmoja wake anaandika. Nafikiri kila mtu alikuwa anaandika ya kwake. Kwa hiyo kazi tumeshaanza hapa, Mheshimiwa Waziri. Tutaenda tu kuiendeleza. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa muda wenu wa kuja kwa ajili ya shughuli hii. Lakini pia niwashukuru sana management. Kwa kweli naomba msimame tena tu recognize. Asanteni sana sana kwa kazi kubwa mnayofanya MOI, na nilikuja pale nilikaa na kila mmoja wenu akanieleza anachofanya. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, vijana hao wanafanya kazi kubwa sana. Sisi kama bodi tunawahakikishia kwamba tutafanya kazi na nyinyi kwa ukaribu mno. Tutatenga muda wetu. Mtakuwa mnaniona pale, don't worry. Nakuwa napita tu nafanya hiki na wasaidia hiki na kile. Sio kwamba mshike mwenyekiti amekuja MOI kuna nini, hapana. Ni pamoja na yale maagizo ambayo tumepokea kwa Mheshimiwa Waziri, tuwe karibu na nyinyi, tufanye kazi kama timu, tuweze kusogeza MOI toka Profesa Mkonya alipoiacha. Sasa sisi miaka mitatu tuhakikishe tunaipeleka pale ambapo sote tungependa. Pia napenda sana kumshukuru sana mstaafu, mwenyekiti mstaafu. Profesa, naelewa kwamba kuna kipindi ulikuwa mwenyekiti, ulikuwa mjumbe, ulikuwa wajumbe wa bodi, lakini hukuchoka na MOI kwa sababu ya upendo. Unatupa na sisi alama kwamba unapopewa kazi kwa ajili ya organization fulani, ipende ile organization, shabikia ile organization. Usiwe tu mtu akuja mmeita leo kikao cha bodi ndio okay semeni basi haraka haraka tuondoke. Hapana. We need to think together as a board. Profesa alikuwa peke yake, alikuwa anafikiri na management hii na waliweza kuendeleza kazi waliopewa mpaka amemaliza muda wako. Profesa, tunakushukuru sana. Kwetu sisi huyu ni mwalimu wa wengi. Kwa upande wa hotuba yako Mheshimiwa Waziri, kwa ujumla wake tumepokea. Tumepokea kwa moyo mkunjufu sana na tutayatekeleza, na tutakuwa karibu na ofisi yako. Tutakusumbua, tupe audience na waziri, tutakusumbua tupitie marekebisho ya sheria ya MOI ili na sisi tuwe well versed. Inapokuja kupelekwa tena tusije tukasema sisi kama bodi hatukuona. Tumepewa hii nafasi, tutafute muda, na tutakapoitishwa kuja kuangalia yale mapendekezo ya ile rasimu ya sheria, tuwepo wote ili tuweze wote kutoa mchango wetu kwa kadri ambavyo tutaweza. Na yote ni kwa ajili ya kuiboresha taasisi yako. Kwa hiyo tumepokea maelekezo yote, na ulikuwa unaona tunavyoscribble hapo, ingawaje tutapata access na nani, lakini ile kama alivyosema mengi umeyazungumza. Kwa hiyo mengine ukiacha kuyaandika unaweza kujikuta umeyasahau. Lakini tunakuhakikishia kwamba tumeyapokea maelekezo yote ambayo umetupatia siku ya leo, na mimi kama mwenyekiti ninakuahidi kwa moyo mkunjufu kabisa tutashirikiana na wizara, tutashirikiana na management na wajumbe wenzangu kufanya yale ambayo kwanza tutayapanga
kutokana na urgency na importance. Kwa hiyo tutayaweka vizuri maelekezo yako na timeline zake, ili tunapokuja kujifanyia self assessment ya bodi tuweze kujua kwamba toka siku ya leo mpaka baada ya mwaka mmoja tutakapojifanyia assessment tumesukuma mambo kiasi gani. Tutakwenda kwa mtindo huo wa kujiassess. Kwa hiyo tunaomba uwe na amani na imani moyoni kwamba haitakuwa ile bodi ya kupita tu kwamba sukuma yaende. Tutajipangia malengo, tutayatekeleza na tutajiassess on a yearly basis, na tutakuletea ripoti kwamba sisi tumefikia hapo. Kwa hiyo tupo tayari kuendelea na ushirikiano mkubwa katika hizi sekta, wizara, management, lakini pia tunahitaji ushirikiano sana na MNH na MUHAS, hasa kwenye upande wa research. Kwa upande wa MUHAS, ili tunaye mbobezi wa research yuko hapa, umetuwekea kwenye bodi, ili hii institution iweze kufanya operational research au clinical research ambazo zitatusaidia kuboresha zaidi tiba na huduma kwa wateja wetu. Kwa hiyo mwisho, kwa namna ya pekee tena nikushukuru tena na niwashukuru wanahabari. Asanteni sana kwa kuwepo kwenye adhara hii, na wageni wote waalikwa, asanteni kwa kutenga muda wenu kuja kuwa nasi katika siku yetu hii muhimu ya kuzindua bodi. Asanteni sana, na naomba nitoe Moi, taasisi ya mifupa Moi, Muhimbili.